tutakuja kuwasha moto hapa Kigoma haijawahi kutokea. Tuna miradi 49 tunaenda kutekeleza bilioni 24. Mheshimiwa Rais ametupatia kwa ajili ya kwenda kujenga miradi 49 mkoa huu wa Kigoma. Tuna asilimia 67 ya upatikanaji wa maji mkoa wa Kigoma vijijini. Tumepeana malengo na kufika mwishoni wa mwaka huu kwa bajeti. Tunataka kutoka asilimia 67 mpaka 79. Tumepewa ombi maalum na waheshimiwa wabunge. Binadamu wameumbwa na wivu, binadamu wameumbwa na matamanio. Nataka kuona ziwa Tanganyika likitumika maeneo mengine ya Ulaya ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma za usafi na salama. Hakuna atakayewaelewa leo ziwa Tanganyika liko karibu, lakini wananchi waendelee kuteseka baada ya ziki sio ziki. Baada ya ziki ni faraja, na faraja yetu ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wana Kigoma, nasisitiza sana na waheshimiwa wabunge, tutafanya kazi kwa ukaribu sana, tutashirikiana, tupeane moyo na nguvu ya kuhakikisha haya mambo tunaenda kuyafanikisha. Juu ya tenki la kazima mimba na wapa wiki moja hadisi tena ziishi. Fanyeni mtakavyofanya ndani ya wiki hii, mheshimiwa mbunge alikabidhi kwa wananchi, na hayo kesho tutazungumza hapa kazima mimba. Sababu tumepewa dhamana ya kuhudumia watu, sisi tuko tayari kuwasaidia. Mheshimiwa mbunge amezungumza juu ya bili za maji zinazotolewa. Inakuwaje leo mwananchi kule kijijini ananunua ndoo ya maji shilingi 50, wakati sisi tumezungumza maji unit moja hapa mjini ananunua maji kwa shilingi 1400. Unapozungumza 1400 kwa sasa hapa mjini, maana yake mwananchi wa ndoo 50 ananunua kwa shilingi 28. Hilo tumeliona na tumelitolea maelekezo. Maeneo ya vijijini watu lazima wapate huduma ya maji, si kupata tu maji. Maji lazima yatumike kwa gharama nafuu. Tumeshatoa maelekezo mheshimiwa mbunge, na nitumie nafasi hii kumpongeza mkurugenzi wa maji vijijini RUWASA Clement Kivegal na management, wapigieni makofi. Tulivyolieleza limeshatolewa ufunguzi, na mimi nilitangaza bei elekezi kwa maeneo ya vijijini. Tunatumia sosi tofauti. Kwa mtu ambaye anatumia nishati ya umeme, bei yake imewekwa wazi, nadhani utatoa hapa fumiki asiani. Kwa mtu ambaye anatumia sola imewekwa bei yake. Na kwa mtu ambaye anatumia nishati kwa maana ya diesel pia imewekwa bei yake rahisi. Kwa hiyo kwa jumuiya ambayo itakautoza bei tofauti, huyo sasa anatutafuta. Lakini maelekezo tumeshayatoa, ni kuombe tu mheshimiwa mbunge, wewe chukua tu nakala ya zile bei elekezi. Ni bei rahisi, ni bei nafuu, ili kuweza kuwasaidia wananchi kule vijijini. Hayo maelekezo ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini nafarijika na mpango wa RUWASA. Sasa hivi tuna mashirikiano makubwa na REA na programu maalum kutoa miradi ile ambayo inatumia nishati ya diesel kwenda kutumia nishati ya umeme. Na tumekwishaanza baadhi ya mikoa. Ni kuombe na nikutake mkurugenzi wa RUWASA Kigoma ipe kipaumbele. Unaweza kukawa baba watoto sita, wote ni watoto wako, lakini siku moja ukatoka kazini ukaja na shati ukaamua tu wape mwana, sio kama mwingine si wadau. Unaweza ukawa daktari, jukumu lako ni kuwatibu tu wagonjwa, lakini kuna wagonjwa wa dharura. Kigoma ni wa dharura, lazima tuwasaidie. Naomba uweke katika programu zao ili tuone namna ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu hawa wa Kigoma.